Asalan wasalan mpenzi mtazamaji wangu, kuungana nasi hapa KUTV kwenye mafunzo yetu ya Kiswahili. Samani kwa kuchelewa kidogo, tulikuwa tunahangaikia unajua tena ya mambo ya mitambo. Leo ikiwa siku ya Jumatano tarehe 8 Julai mwaka huu wa 2020. Karibu kwenye mafunzo yetu ya Kiswahili. Mimi nikiwa mwalimu wako, mwalimu mzee Kadima. Leo tutazungumzia sarufi huku tukidadavua matumizi ya kwa. Awali ya yote, unakumbushwa kwamba busara haipo tu kwenye kusimama na kuzungumza, bali busara pia ipo kwenye kukaa na kusikiliza. Karibu kwenye kipindi. Kabla sijapasua mbarika, acha tupate malengo ya kipindi chetu cha leo. Na mpenzi mtazamaji wangu, kufikia mwisho wa kipindi, ni vizuri mwanafunzi ama mtazamaji wangu uweze kutaja matumizi mbalimbali ya kwa. Uweze kutaja matumizi mbalimbali ya kwa. Lengo la pili, uweze kutunga sentensi zenye kwa usahihi. Alafu mwisho kabisa, uweze kujibu maswali ya kwa. Uweze kujibu maswali ya kwa. Kwa hivyo, hayo ndiyo yatakuwa malengo yetu matatu kufikia mwisho wa kipindi. Ni vizuri upate kubaini hayo. Naam, twende kwenye kazi sasa. Mimi navyoniona hivi, unaweza ukasema nimesimama kwa studio ama kwenye studio. Tutaijua tunapoendelea na kipindi. Tuanze kwa kuangalia sehemu ya kwanza. Kwa ya kwanza ambayo tutaizungumzia ni kwa ya matumizi. Kwa ya matumizi. Hii huonyesha kuwa chombo au kifaa kinatumika kufanya kazi. Chombo au kifaa kinatumika kufanya kazi. Huonyesha uhusiano kati ya tendo au kitu kilichotumika. Kwa mfano, acha tuangalie mfano huu hapa. Mfano hapa mpenzi msikilizaji wangu, samani mtazamaji wangu. Naam, tuangalie mfano wa kwanza. Tunaposema kwa ya matumizi, tunaweza tukasema alisafiri kwa baiskeli. Tupate mfano hapa hivi. Naam, tuseme kwamba nambari ya kwanza, alisafiri kwa baiskeli. Hiyo ina maana kwamba huyu ambaye alisafiri alitumia baiskeli kusafiri. Kwa hivyo matumizi ya kwa hapa ni kwamba chombo kimetumika katika usafiri. Ametumia baiskeli katika kusafiri kwake. Kwa hivyo tutasema amesafiri ama alisafiri kwa baiskeli. Tukifanya hivyo, basi huwa tumetumia kwa kuonyesha kwamba kifaa fulani ama chombo fulani kilitumika katika kutekeleza jambo au kufanya tendo fulani.
Mwanafunzi wangu, nipe mfano mwingine pale nyumbani. Naam, jaribu. Vizuri sana mwanafunzi wangu, kwamba umesema alikunywa chai kwa kikombe. Alikunywa chai kwa kikombe. Mfano mzuri sana ukuonyesha kwa ya matumizi. Kwa ya matumizi. Pia tunaweza tukasema kwamba mjakazi alifua nguo kwa sabuni. Naam, nambari ya pili, kwamba mjakazi alifua nguo kwa sabuni. Hii kwa pale, mjakazi alifua nguo kwa sabuni, kumaanisha kwamba alitumia sabuni kufua nguo. Alitumia sabuni kufua nguo. Naam, pia tunaweza tukasema mwalimu aliandika. Acha tufute pale. Naona tumekosea kidogo. Tufute. Inakataa. Naam. Kwamba mwalimu aliandika kwa kalamu. Mwalimu aliandika kwa kalamu. Mwalimu aliandika kwa kalamu. Tufute. Alafu tuseme mwalimu aliandika kwa kalamu. Hii kwa hapa ni kwa ya matumizi. Hiyo ni kwa ya matumizi. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tumeweka wazi ni kwamba kwa inaweza ikatumika kuonyesha kwamba kifaa fulani ama chombo fulani kilitumika katika kufanya kazi au kufanya tendo au kufanya jambo. Alisafiri kwa gari. Alipika kwa sufuria. Kuonyesha kwamba hiyo ni kwa ya matumizi. Vizuri sana. Tupige hatua, tuangalie nambari ya pili ambayo ni kwa ya uhusiano. Kwa ya uhusiano wa mtu na mahali. Kwa ya uhusiano na mtu, wa mtu au watu na mahali. Kwa ya uhusiano. Kwa mfano, tunaweza tukasema kwamba tulikesha kwa kina Lutumbi. Tulikesha kwa kina Lutumbi. Tulikesha kwa kina Lutumbi. Lutumbi ni jina la mtu. Kwa hivyo hapa kwa imetumika kuonyesha uhusiano wa mtu na mahali. Kwa hivyo kwa kina Lutumbi hapa tunamaanisha kwamba ni kwa ya uhusiano. Ni kwa ya uhusiano. Ni kwa ambayo imetumika kama kihusishi. Imetumika kama kihusishi kuonyesha uhusiano uliopo. Kwa hivyo ni kwa ya kihusishi ama kwa ya kuonyesha uhusiano wa mtu au watu na mahali. Ninaenda kwa Rita. Huo ni mfano mzuri sana. Hiyo pia ni kwa ya uhusiano wa mtu na mahali. Uhusiano kati ya mtu na mahali. Naam. Mfano mwingine pale nyumbani. Vizuri sana mtazamaji wangu.
Naam, umesema kwamba wewe unaishi kwa mzazi. Naam. Kwamba wewe unaishi kwa mzazi. Wewe unaishi kwa mzazi. Ile ni kwa ya kuonyesha uhusiano wa mtu na mali. Unaishi kwa mzazi. Unaishi kwa mzazi. Umeenda ama ameenda kwa Maria. Ameenda. Ameenda kwa Maria. Maria ni jina la mtu. Ile pia ni kwa ya uhusiano. Kwa ya uhusiano ama kwa inayotumika ikiwa kihusishi. Ikiwa kihusishi. Na tuangalie sehemu ya tatu. Tuangalie kwa nyingine ambayo inaitwa kwa ya kielezi cha namna. Kwa ya kielezi cha namna. Bila shaka unajua kwamba kielezi ni nini? Kwamba kielezi ni neno linalotumika kutoa maelezo au kufafanua kuhusu kitenzi, kivumishi na hata kielezi chenyewe. Vielezi mbalimbali najua umefunzwa, umevisoma, unaelewa, unajua, unafahamu. Lakini sasa hapa tunakuwa ambaye inaweza ikatumika kama kielezi kwa ya kielezi. Naomba utupe mfano. Sadakta. Naam, acha tuangalie mfano huu wangu. Unasema hivi, tupate mfano ili kuweka mambo wazi kabisa. Tuseme kijana alitembea kwa madaha. Kijana alitembea kwa madaha. Kijana alitembea kwa madaha. Kwamba alitembea kwa maringo. Alitembea kwa madoido. Alikuwa na zile hisia. Ule mwenendo wake ulionyesha kwamba ana maringo, ana madaha, ana madoido. Kwa hivyo ukamwona ukasema, ah jamani, kijana alitembea kwa madaha. Ile kwa pale ni kwa ya kielezi cha namna. Inatuelezea jinsi kijana huyu alivyotembea. Alitembea vipi? Kwa madaha. Alitembea kwa madaha. Ile ni kwa ya kielezi cha namna. Kwa kielezi cha namna. Mfano mwingine, wanafunzi walisoma kwa bidii. Naam. Wanafunzi walisoma kwa bidii. Wanafunzi walisoma kwa bidii. Nimecheka kwa furaha. Nimecheka. Nimecheka kwa furaha. Nimecheka kwa furaha. Naam, hayo tu ni baadhi ya matumizi ya kwa ikitumika kama kielezi cha namna. Kumbuka mpenzi mtazamaji wangu, kipindi cha leo ni kitamu zaidi kuliko sima ya bata, achia mbali kachumbari. Endelea kuwasiliana nasi, endelea kutagu sana nasi kupitia kwenye mitandao mbalimbali. Unaweza ukatutumia ujumbe ama swali kupitia kwa nambari zilizo kwenye kiwambo cha runinga yako. Tutumie swali maoni kwenye mtandao wa WhatsApp
kupitia nambari zilizo kwenye kiwambo cha runinga yako. Pia unaweza kutazama kupitia Facebook Live, KU TV Live, na utume ujumbe, utume maoni au swali tunapo endelea na kipindi. Na tufikapo mwisho kipindi, tutachambua na kuchanganua baadhi ya maswali na maoni hayo. Kumbuka, KUTV hapa ndipo na uondo unaupata kwa njia iliyo murua kabisa. Tuendelee, tupige hatua, tuangalie matumizi mengine ya kwa. Naam, kuna kwa ya kuonyesha pamoja na. Kwa ya kuonyesha pamoja na. Hii hapa hutumika kuonyesha hali ya vitu kuwa pamoja au kutendwa pamoja. Hali ya vitu kuwa pamoja au kutendwa pamoja. Kwa hivyo ni vizuri tupate mfano ili kuweka mambo wazi kabisa, ili mambo yawe bayana. Tupate mfano huu kwamba alishauri wasichana kwa wavulana. Naam, mfano mzuri sana. Alishauri wasichana kwa wavulana. Unafikiri tunamaanisha nini? Kwamba alishauri wasichana kwa wavulana. Hii ni kwa ambayo imetumika kumaanisha pamoja na. Kwa ya pamoja na. Hii inamaanisha kwamba wasichana na wavulana walishauriwa. Labda yalikuwa mshauri na saa ambaye alikuja pale shuleni ama popote ulipokuwa, alafu akawapa ushauri. Kwa hivyo unaweza ukamtungia sentensi ukasema alishauri wasichana kwa wavulana. Naam, nikikupa mfano pia natarajia na wewe unipe mfano wako. Naam, sadakta umegonga ndipo. Umesema kwamba walikuwa wakubwa kwa wadogo walihudhuria sherehe. Kwamba naam, wakubwa kwa wadogo walihudhuria sherehe. Hii kwa hapa ni kwa ya kumaanisha pamoja na. Ni kwa ya pamoja na. Kwamba wakubwa kwa wadogo walihudhuria sherehe. Wakubwa kwa wadogo walihudhuria sherehe. Hii ni kwa ambayo inaonyesha kwamba hali ya vitu vilikuwa pamoja ama watu walikuwa pamoja. Tunazungumzia wakubwa na wadogo, kumaanisha wote walikuwa kwenye sherehe hiyo. Hiyo ni kwa ya kumaanisha kwamba ama kuonyesha hali ya vitu kwa pamoja au kutendwa pamoja. Kwa ya pamoja na. Safi kabisa. Tuendelee tuangalie kwa nyingine. Tuangalie kwa nyingine. Kwa ya kiulizi na kwa ya kujibia swali. Kwa hutumika katika kiulizi na kujibu swali linalotokana na kiulizi hicho. Hii inamaanisha tu unaweza ukatumia kwa kuuliza swali, alafu utumie kwa hiyo hiyo kulijibu swali lenyewe. Kwa mfano, kwa nini unatazama runinga? Tumetumia kwa nini wewe unatazama runinga? Ile kwa imetumika kuuliza swali. Kwa nini unatazama runinga? Alafu kwa, katika kulijibu swali hili, unaweza ukatumia kwa useme kwa sababu ningependa kujua Kiswahili.
kwa sababu ningependa kujua Kiswahili. Ile inaitwa kwa ya kiulizi na kwa ya kujibia swali. Kwa ya kiulizi na kwa ya kujibia swali. Kwa nini umefurahi? Kwa kuwa nina furaha. Kwa ya kuuliza swali na kujibu swali hilo. Kwa nini unakula? Kwa vile nina njaa. Kwa vile nina njaa. Kwa hivyo kwa ile ile inaitwa kwa ya kiulizi na kwa ya kujibia swali. Kwamba kwa hutumika katika kiulizi na kujibu swali linalotokana na kiulizi hicho. Swali linalotokana na kiulizi hicho. Naam, tupate mfano angalau ikiwa ulikuwa unanakili upate kunakili kwenye daftari lako. Tunaweza tukasema kwa nini umeuliza swali? Kwa nini umeuliza swali? Tuandike. Naam, naona kuna mtazamaji ameniambia tuandike. Kwamba kwa nini umeuliza swali? Tupate swali hilo. Kwa nini umeuliza swali? Alafu kuna ile alama ya kiulizi. Hii kwa hapa ni kwa, acha nifute, naona sijaandika vizuri. Inafaa kazi yangu iwe safi. Acha nifute kwanza ili tuweke mambo wazi. Kwa, na watu anacheka kwa yangu. Na kwa nini umeuliza swali? Kwa sababu ama kwa kuwa ninataka kujua jibu. Kwa kuwa ninataka kujua jibu. Naam, hii kwa na hii kwa ni kwa ya kiulizi na kwa ya kujibia swali. Kwa ambaye imetumika kuuliza swali, alafu pia imetumika kujibu swali linalotokana na kiulizi hicho. Hiyo inaitwa kwa ya kiulizi na kwa ya kujibia swali. Naam. Sasa tumia kwa kuuliza swali popote ulipo. Safi kabisa, umegonga ndipo. Umesema kwamba kwa nini ulizaliwa? Swali zuri sana. Kwa nini ulizaliwa? Naam. Kuna watu hujiuliza maswali kama haya. Kwamba kwa nini ulizaliwa? Kwa nini ulizaliwa? Kwa kuwa Mungu alitaka uzaliwe. Ama kwa kuwa Mungu alitaka hivyo. Kwa kuwa Mungu alitaka hivyo. Kwa kuwa Mungu alitaka iwe hivyo. Kwa kuwa Mungu alitaka iwe hivyo. Nafikiri mnaelewa, wapenzi watazamaji wangu. Nafikiri ama natumai kwamba tunapatana vizuri kabisa. Unakuwa sasa na uelewa mpana kuhusu matumizi ya kwa. Sasa hivi tushachanganua na kudadavua matumizi manne. Na sasa nafikiri unaweza ukawa unabaini tunaweza tukazungumzia matumizi yepi mengine. Endelea kutagusana nasi kupitia nambari zilizo kwenye kiwambo cha runinga yako. Na pia ikiwa una nambari yangu unaweza ukanitumia ujumbe wa moja kwa moja, maoni, mapendekezo na maswali. Tunafurahia
ni furaha yetu, ni furaha iliyoje sisi kuwasiliana nawe ewe mpenzi mtazamaji wetu. Tuendelee kupata utamu. Naam. Tuangalie sasa kwa ya kuonyeshea sehemu kama vile katika akisami. Yani kwa hutumika kuonyesha uwiano wa sehemu hasa katika akisami au vitu. Naam. Tupe mfano wa akisami. Naam. Vizuri sana. Unaposema 5 kwa 10. Unaposema kwa mfano useme 5 kwa 10. Hiyo inaitwa akisami. Unaposema 1 kwa 2. Hiyo ni akisami. Unaposema 2 kwa 7. Hiyo ni akisami. Huwa mnasema asubuhi 2, inajua ni robo. Na hiyo nafikiri ni ushuri 5. Kwa hivyo, ama hata tuseme 35%, ambaye ikiwa 35% katika hisabati, uweza tukaandika hivi 35 kwa 100. Sehemu hizo kwenye hisabati mnaita akisami. Hizo ndizo zinaitwa akisami. Na umebaini kwamba tumetumia kwa, tumesema 1 kwa 2, 35 kwa 100, 5 kwa 10. Tumetumia kwa. Kwa hivyo kwa inaweza ikatumika katika akisami. Na huwa tunasema hiyo ni kwa ya sehemu. Kwa ya kuonyeshea sehemu kama vile katika akisami. Chatufute sasa ili tupate mfano wa sentensi. Naam. Tuandike kwamba alituzwa alama 85 kwa 100. Naam, kuna mtazamaji ashatuambia kwamba kongole mwalimu mzee Kadima na kupata vizuri sana. Yule ni Bimesi ashatuma rafa hapa, anafuatilia kipindi, anasema kongole mwalimu mzee Kadima, tunakupata vizuri sana. Shukrani sana mwalimu Bimesi. Tuendelee kupata utamu. Tunakuambia kwamba leo utamu wa leo ni mtamu zaidi kuliko sima ya bata, achia mbali kachumbari. Naam, kwenye uondo unaofuata tunaweza tukapata sentensi kama hii. Alituzwa alama 85 kwa 100. Acha tuandike. Alituzwa alama 85 kwa 100. Kuna kwa hapa. Hiyo ni kwa ya kuonyeshea sehemu kama vile katika akisami. Ni kwa ya kuonyesha sehemu. Tunaweza tukasema kwamba 7 kwa 10. Tuseme 7 kwa 10. Naam, unaweza ukatunga sentensi ukitumia maneno yale 7 kwa 10. Tunga sentensi yako. Tuzungumzie labda 30 kwa 50. 30 kwa
hamsini. Hamsini. 30 kwa hamsini. Na sasa pale tumetumia kwa. Tumetumia kwa. Kwamba inaweza ikatumika kuonyeshea sehemu ya kitu fulani hasa katika akisami. Hasa katika akisami. Tuangalie matumizi mengine ya kwa. Tupate kwa ya a unganifu. Kwa ya a unganifu. Kwa ya a unganifu. Naam, hapa sasa tunazungumzia kiunganifu a ama a unganifu ama a unganifu. Kwa hivyo tunazungumzia kwa ya a unganifu. Tulizungumzia a unganifu tulipokuwa tukizungumzia mambo ya vivumishi. Na mfano tu wa a unganifu tunaweza tukasema mtoto wa mama. Kwa mfano kabla tujajikita kwenye kwa, tunaweza tukasema mtoto wa mama. Hii wa hapa ni kivumishi cha a unganifu. Kwa hivyo pia tunaweza tukasema chakula cha mtoto. Hii cha ni kinaitwa kiunganifu a ama a unganifu. Ni aina ya kivumishi. Lakini sasa angalia hapa. Kucheza. Angalia hapa. Kucheza kwa Ronaldo kunapendeza. Kucheza kwa Ronaldo kunapendeza. Sasa hapo unaona tumetumia kwa. Tumetumia kwa. Hiyo inaitwa kwa ya a unganifu. Inaitwa kwa ya unganifu na hutumika kuonyesha kiunganifu a cha ngeli ya kuku, vitenzi na mahali. Kwa ya a unganifu ama kiunganifu a. Hii hutumika tu katika ngeli ya kuku. Na tunapozungumzia ngeli ya kuku, tunazungumzia makundi mawili tu. Tunazungumzia ngeli ya vitenzi ambayo tunaita vitenzi jina. Nomino kama ama majina kama kuruka, kucheza, kuimba, kutafuta, kuona, kutazama. Vile ni vitenzi ama ni nomino tunazosema vitenzi jina. Kwa hivyo majina haya hupatikana katika ngeli ya kuku. Alafu kundi jingine ni hili la mahali. Mahali ku. Mahali ku. Shuleni huku. Kanisani huku. Studioni huku. Naam. Ile ngeli ya mahali, mahali ku. Mahali kuku ndiyo tunayozungumzia. Ndio maana tumesema hutumika kuonyesha kiunganifu a cha ngeli ya kuku, vitenzi na majina. Kufikia pale, mpenzi mtazamaji wangu, natumai umenipata vizuri kabisa, umeelewa vizuri kabisa, una uweledi wa kiunganifu a ama kwa ya a unganifu ambaye inatumika kuonyesha kiunganifu a cha ngeli ya kuku, vitenzi na majina. Na sasa unaweza ukatupa mfano wa sentensi. Naam, tufute ili tupate sentensi safi ya leo. Pate sentensi safi ya leo. Naona watu natuma Rafa kweli. Watu wamechangamkia kipindi sana. Rafael Kitu ameuliza swali. Usijali bwana mdogo, tutajibu swali lako baadaye. Naam. Acha tupate mfano mzuri wa leo wa sentensi. Kalamu inanitatiza. Safi. Naam. Tuseme kwamba studioni kwa mtangazaji kuna joto. Sentensi safi sana. Studioni kwa mtangazaji
kuna joto. Kuna joto. Hii kwa ni kwa ya a unga nifu. Studioni kwa mtangazaji kuna joto. Kuna nomino hapa studioni ambaye ni nomino ya mahali. Na hapa ni mahali ku. Kumbuka kuna mahali pa, kuna mahali ku, kuna mahali mu, pa ku mu. Lakini sasa hapa tunazingatia tu mahali ku. Ikiwa hujabaini hilo, fanya madurusi ya hapa na pale ili mambo yawe safi. Kwa hivyo tunapozungumzia mahali ku, tunatumia kwa kama a unganifu. Ndio maana tumesema studioni kwa mtangazaji kuna joto. Na mtupe mfano mwingine wa sentensi mpenzi mtazamaji wangu pale nyumbani. Naam. Sadakta barabara kabisa umegonga ndipo. Umegonga ndipo. Umesema hivi. Umesema hivi kwamba kuruka kwa mchezaji kuna tisha. Naam, kuna wachezaji wengine wao wanaruka mpaka wanatisha kweli. Mm? Wanaruka unadhani wanapigana, wako kwenye masumbwi wanapiga mpaka wachezaji wengine mateke. Kwa hivyo unaweza ukasema ah jamani, kuruka kwa mchezaji huyo kuna tisha. Naam, sentensi safi sana tuiandike. Kuruka kwa mchezaji, kuruka kwa mchezaji kuna tisha. Kuna tisha. Alafu nyumbani kwa babu kuna pendeza. Nyumbani kwa babu kuna pendeza. Naam. Sadakta kabisa, mambo ni zamzam. Yanaendelea kunogesha na kufanya mambo kuwa bawa bawa. Naam, tumesema kwamba kuruka kwa mchezaji kuna tisha. Ile kuruka ni kitenzi, kile ni kitenzi kile. Ni kitenzi jina. Ngeli ya ku, ku. Kwa hivyo tumetumia kiunganifu a kwa kusema kuruka kwa. Ile kwa pale ni kiunganifu a. Kwa kuruka kwa mchezaji kuna tisha. Alafu pia tumesema nyumbani kwa babu kuna pendeza. Ile ni kwa ya a unganifu. Naomba nipate funda la maji ili sauti endelee kunyoka nyoka na mambo kuwa barabara kabisa. Maji yenyewe ni ya zamzam. Ukishayanywa mambo yanakuwa safi kabisa. Naam. Sasa mpenzi mtazamaji wangu, tuangalie sehemu nyingine kwa ya sababu au kusudi. Kwa ya sababu au kusudi. Kwa ya sababu au kusudi huonyesha tu nia au kutokana na. Huwa inaelezea tu sababu ya mtu kufanya jambo. Mm? Inatoa sababu tu, nia, inatoa lengo, kusudi ya mtu kufanya ama kutekeleza jambo fulani. Inaitwa kwa ya kusudi au kwa ya nia. Ningependa tupate mfano ili tuweke mambo wazi. Naam. Tuseme hivi. Alifukuzwa shuleni ama alifukuzwa kwa utundu wake. Alifukuzwa kwa utundu wake. Alifukuzwa kwa
utundu wake. Angalia mfano mpenzi mtazamaji wangu. Huyu ni mtu ambaye amefukuzwa. Sasa ukaulizwa kwa nini alifukuzwa? Nia na lengo la kumfukuza lilikuwa lipi? Kwa nini alifukuzwa? Labda alifukuzwa shuleni, labda alifukuzwa nyumbani, labda alifukuzwa kazini, hatujui alifukuzwa wapi. Lakini unajua sababu ya yeye kufukuzwa. Kwa nini alifukuzwa? Alifukuzwa kwa utundu wake. Unaona tumetumia kwa pale, ile inaitwa kwa ya kusudi. Kwa ya nia. Inatoa sababu, ni kwa ya sababu. Inatoa sababu kwa nini jambo fulani lilitendeka ama lilifanyika. Alifukuzwa kwa utundu wake. Alituzwa. Unaweza ukatuzwa na kutunzwa. Alituzwa na kutunzwa kwa bidii yake. Unaona mfano mzuri sana. Alituzwa na kutunzwa kwa bidii yake. Labda ilikuwa kazini, labda alifanya bidii shuleni, labda nyumbani. Alafu mtu alipoona bidii hii akamtuza. Akamnunulia mwanasesere. Akamnunulia baiskeli ama akampa shilingi 1,000. Kwa hivyo alituzwa kwa nini? Kwa bidii yake. Ile pia ni kwa ya kusudi, kwa ya nia, kwa ya sababu. Inaelezea kwa nini jambo fulani lilifanyika. Tupe mfano wako. Tupe mfano wako, mpenzi mtazamaji wangu. Sadakta umegonga ndipo, mpenzi mtazamaji wangu. Umesema kwamba wezi walipigwa kwa wizi wao. wezi walipigwa kwa wizi wao. Najua maona mambaya mara nyingi tu. Wezi wakipigwa kipopo. Wanapigwa kitutu kweli. Naam, najua umeshuhudia mambo haya. Labda mjini, kijijini, labda ameiba kuku, bata, pesa, alafu anapigwa. Ukaulizwa kwa nini amepigwa, utasema kwa wizi wake. Sasa ile ni kwa ya sababu. Mfano mwingine, alizimia kwa njaa aliyokuwa nayo. Naam. Alizimia kwa njaa aliyo kuwa nayo. Alizimia kwa njaa aliyokuwa nayo. Naam. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye alikuwa na njaa akazimia. Na haya mambo yanafanyika sana sana wakati wa majanga. Tumeona njaa ikisababisha watu kuzimia. Kwa hivyo unaweza ukasema, "Ah jamani, huyu alizimia kwa njaa aliyokuwa nayo." Ile ni kwa ya kusudi au lengo. Alituzwa kwa kupasi mtihani. Ama pia unaweza ukasema, na tufute pale. Turudi. Alituzwa. Sijui mbona siandiki vizuri. Safi. Alituzwa kwa kupasi mtihani. Alituzwa kwa kupasi mtihani. Unaweza ukasema tuza. Ikiwa utaki sema tuza, pia unaweza sema tunza. Yale ni mamoja tu. Tuza na tunza ni visawe. Ni maneno tofauti yenye maana sawa. Mtu akitunzwa, ametuzwa. Na mtu akituzwa, ametunzwa. Naam, tuangalie kwa nyingine sasa. Tuangalie kwa ya kumiliki. Ya kimilikishi changeli ya ku. Kwa ya kimilikishi changeli ya ku.
Naam. Kwa ya kimilikishi cha ngeli ya kuku. Naam, ngeli ya kuku si ngeni sana. Tushaizungumzia sasa hivi. Tukasema ni ngeli ya mahali ama ni ngeli ya vitenzi jina. Kwa hivyo ngeli ya kuku ni ngeli ambayo tunaifahamu vizuri tu na tunaielewa. Kwa hivyo kwa inaweza ikatumika katika ngeli hii ikiwa kimilikishi. Ikiwa kimilikishi. Swali ni je, kimilikishi ni nini? Kimilikishi ni aina ya kivumishi. Na mtu akisema umemiliki, anamaanisha nini? Anamaanisha una mali. Una kitu fulani ambacho ni chako. Ukiangalia simu hii hapa, simu hii ni yangu. Kwa hivyo mimi ninamiliki simu hii. Kwa hivyo utasema simu ya mwalimu. Utasema simu ya mwalimu. Utasema kwa hivyo kama ni mimi nitasema ni simu yangu. Ni simu yangu. Ile yangu kinaitwa kimilikishi. Sasa tukisema kuwa imetumika kama kimilikishi cha ngeli ya kuku, tunamaanisha ama tunazungumzia maneno kama kwangu, tunazungumzia maneno kama kwake, tunazungumzia maneno kama kwao, maneno kama yale ambayo ni vimilikishi ambavyo vimetumia kwa. Kwa mfano, tunaweza tukasema kuimba kwangu. Kuimba kwangu kunaliwaza. Kunaliwaza. Kunatuliza roho kweli. Kuimba kwangu kuna liwaza. Kuimba kwangu kuna liwaza. Kuna kwa hapa. Ile ni kwa ya kimilikishi. Naona tumeipachika kwenye nguu. Kuna kiambishi kwa pale ambacho kimepachikwa kwenye nguu pale. Alafu tumesema kuimba kwangu kuna liwaza. Kuimba kumbuka ni kitenzi jina ngeli ya kuku. Alafu unaweza pia ukasema kucheka kwake kuna udhi. Kucheka kwake kuna udhi. Kuna watu wakicheka. Usiseme kule kwangu pia kuna udhi. Kuna watu wakicheka. Kuna watu wakicheka unaudhika kweli. Sasa unaweza ukasema kucheka kwake kuna udhi, maana amecheka kama sokwe kweli. Anacheka mwingine mate anatoka mdomoni, unaweza ukaudhika kule sema ah jamani kucheka kwake kuna udhi kweli. Kwa hivyo hii itakuwa kwa ya kimilikishi, yani anamiliki kucheka huku kubaya. Mfano mwingine kanisani kwao kuna viti. Naam. Naam. Naona watu wamechangamka kweli. Naona kwenye WhatsApp. Watu wamechangamka sana. Kanisani kwao, kanisani kwao kuna viti. Kanisani kwao kuna viti. Naam, ile ni kwa ya kimilikishi cha ngeli ya kuku. Wanafunzi pale nyumbani mtufuatilie vizuri. Najua wanafunzi, wazazi, walimu na wapenzi wa Kiswahili wanatutazama sana. Wanafunzi wamefurahia kwamba shule zimefungwa. Watakuwa nyumbani sana wakirukaruka ovyo ovyo wakitembea pana pale. Si vyema, tulia, fungulia runinga KUTV, utulie nyumbani, upate utamu kwa kwenda mbele. Kutoka hapa mimi mwalimu nisiyekwisha utamu, pia na runinga yenyewe ya KUTV ambayo pia imekoleza utamu leo ikiwa siku ya Kiswahili, siku ambayo ina uondo wake kwa sababu lugha inayotiririshwa ni lugha ambayo inamezewa mate na watu wote duniani. Naam, endelea kutagusana nasi kupitia nambari zilizo kwenye kiwambo cha runinga yako. Tutumie ujumbe, tutumie maoni, mapendekezo, maswali ili kuweka mambo sawa.
Mwishoni mwa kipindi tutachanganua na kuchambua huku tukidadavua baadhi ya mambo hayo. Hapa ndipo usibonyeze kidude. Umefika, uondoke uende wapi? Tuendelee kupata uondo. Naam. Sasa nafikiri tumefika pale kwenye matumizi tisa yale ya kwa. Tumeanza kwa kusema kwamba, tumeanza tu kwa kukumbusha, tumeanza kwa kusema kuna kwa ya matumizi ambayo tulizungumzia, tukawa na kwa ya nam, tukawa na kwa ya uhusiano wa mtu, watu na mali, tukawa na kwa ya kielezi cha namna, tukawa na kwa ya pamoja na, ili kukukumbusha tu, tukawa na kwa ya kiulizi na kwa ya kujibia swali, tukawa na kwa ya kuonyeshea sehemu kama vile katika akisami, tukawa na kwa ya aunganifu au kiunganifu a, tukapiga hatua, tukawa na kwa ya sababu au kusudi. Naomba nimeze mate hapa studioni kuonyesha nia au kutokana na, alafu tukazungumzia pia kwa ya kimilikishi cha ngeli ya kuku, ngeli ya kuku. Kwa hivyo kufikia pale, nafikiri umebaini matumizi mbalimbali ya kwa, unaweza ukayafanyia kazi, unaweza ukayafanyia kazi. Naam, ningependa sasa kuweka mwangaza kwamba watu ambao, wale ambao watu wanatumia Kiswahili, watumizi wengi wa Kiswahili mara nyingi huwa wanatumia kwa visivyo. Kuna baadhi ya mazungumzo umesikia mtu amesema anaenda kwa nyumba. Ukisema unaenda kwa nyumba, utakuwa umevuruga na kuboronga, kwa sababu nyumba ni mahali. Sasa uwezi ukasema unaenda kwa nyumba. Labda ikiwa unamaanisha kuna mtu ambaye anaitwa nyumba, ama nyumba ni jina la mtu, alafu unaenda kwake, hivyo ni sawa. Lakini ikiwa unazungumzia nyumba, ile sehemu, ule mjengo hasa tunapoishi, ukisema unaenda kwa nyumba utakuwa umevuruga. Kwa hivyo ningependa tunyoshenyosha mambo haya kwenye sehemu inayofuata. Ningependa kuangalia tani B ambayo inasema ni kosa. Ikiwa tunatumia msahafu kwa maana ya Biblia ama Qur'an tukufu, Biblia ama Qur'an tukufu, badala ya kusema kosa, kuna wale wangesema ni dhambi kutumia kwa kama kihusishi cha kitu au mahali. Kwa mfano, kwa ongeza kitu ama kwa ongeza mahali. Acha tupate mfano ili unielewe vizuri. Usiseme ingia kwa nyumba. Usiseme ingia kwa nyumba. Kwa sababu ukisema ingia kwa nyumba, umetumia kwa kama kihusishi cha kitu na mahali. Tulisema kwa inatumika tu kama kihusishi cha mtu au watu na mahali. Hilo liupate wazi kwamba kwa imetumika kama kihusishi cha mtu au watu na mahali. Hatu kusema kwa inaweza ikatumika kama kihusishi cha kitu na mahali. Hilo liweke wazi. Naam, sasa kwenye mfano huu, ingia kwa nyumba, utakuwa umekosea kwa sababu umetumia kwa kama kihusishi cha kitu. Naam. Tumebakisha dakika 5, mwelekezi wangu ananiambia. Naam, ingia kwa nyumba, tunaweza tukasema, badala ya kusema hivyo, tunaweza tukasema tu haraka haraka kwa sababu ya muda, tunaweza tukasema
Naam. Ingia kwenye nyumba ama tuseme ingia nyumbani ama tuseme ingia katika nyumba. Ama pia tunaweza tukasema ingia ndani ya nyumba. Tukisema hivyo, tutakuwa tumesema vizuri sana. Alienda kwa duka, pia ni kosa. Unaweza ukarekebisha kosa hilo nafikiri. Weka kwa meza, pia ni kosa. Nafikiri utalirekebisha. Mgonjwa alilala kwa kitanda, pia ni kosa. Pia hilo ni kosa. Naam, kuna zoezi hapa kwa dakika moja. Tambua matumizi ya kuwa katika sentensi hizi. Walienda kwa mjomba. Chumbani kwa Shasha kuna mende. Shasha ama Sasha. Sasha. Chumbani kwa Sasha kuna mende. Waliwasili kwa sauti. Waliswali kwa sauti msikitini. Amepata alama 6 kwa 10 alafu mwisho alikunywa chai kwa kikombe. Tupate majibu haraka haraka tu kwa sababu ya muda. Walienda kwa mjomba, ile ni kwa ya uhusiano wa mtu na mahali. Chumbani kwa Sasha kuna mende, ile ni kwa ya kiunganifu a. Alafu waliswali kwa sauti msikitini, ile ni kwa ya kielezi cha namna. Amepata alama 6 kwa 10, ile ni kwa ya kuonyeshea sehemu. Alafu alikunywa chai kwa kikombe, ile ni kwa ya matumizi. Sijui ikiwa mwelekezi wangu ana maswali ambayo ametumwa. Naam. Swali moja tu hapa kwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Namuona Howard amesema hivi. Tunaweza tukasema huyu ni Howard. Ujambo mwalimu. Kuongea kwa simu na kuongea kwenye simu ni sahihi? Naam, Howard, kuongea kwa simu inamaanisha tu kwamba unatumia simu kuongea, ile ni kwa ya matumizi. Alafu kuongea kwenye simu unasikika ukiongea kwenye simu. Alafu Kitu, anaitwa hapa Rafael Kitu, amesema ama ameuliza ni vyema kusema nilitembea na babu. Naam, yale ni matumizi ya na, inamaanisha kwamba mlitembea na babu ama mlikuwa pamoja na babu mkitembea. Vizuri sana Rafael Kitu. Naam, naona watu wengi tu wamepongeza kipindi, lakini kwa sababu ya muda naomba tukomee pale. Nimekuwa mwalimu wako, mwalimu mzee Ekadima. Huwa tunasema siku zote hauchi hauchi unakucha, hadi panapo pumzi na uhai kuonana unaambiwa ni majaliwa. Kuonana ni majaliwa. Sadata.